Sasa hivi tunakwenda Kibilira. Hilo ndilo chimbuko la asili la baba yangu. Ninaenda na mjomba na shangazi yangu na ninataka kwenda nao ili kuelewa jinsi walivyofahamu kuhusu utambulisho wao. Reclaiming history. 1 million people were murdered in just 100 days. Watu milioni moja waliuawa ndani ya siku 100 tu. Wazazi wangu na sehemu kubwa ya familia yangu waliuawa. Niko katika safari ya kujua mizizi ya wakoloni wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watutsi nchini Rwanda. Naitwa Samuel Ishimwe. Mimi ni mtayarishaji wa filamu. Baba yangu alisoma hapa pia. Baba yako alisoma hapa, alikuwa hapa hadi darasa la sita. Hii ndiyo shule ambayo baba yangu na ndugu zake wengi walisoma. Leo tunarudi hapa pamoja na shangazi yangu Maria, mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye familia ya baba yangu, na mdogo wao wa kiume, mjomba Venuste. Walikuwa ndugu 11. Ni watatu pekee ndio walinusurika katika mauaji ya kimbari. Wakati nakuwa, sikujua kuhusu Wahutu na Watutsi. Ulijua lini kuhusu kabila lako mwenyewe? Mnamo mwaka 1959 nilipokuwa katika mwaka wa kwanza wa shule. Tuambie jinsi ilivyokuwa. Mtawa wa Rwanda aliyekuwa akitufundisha aliwataka Watutsi wasimame. Mtawa aliwataka Watutsi wasimame na Wahutu wasimame na Watwa. Sikujua nisimame na yupi. Kwa hivyo nilikaa na watoto wengine wawili. Mwalimu alituambia twende tukawaulize wazazi wetu na kumwambia siku iliyofuata. Nilienda nyumbani na kumuuliza baba yangu naye akaniambia. Niliporudi nilimwambia mwalimu. Lakini nilipomwambia alianza kunipiga bila sababu yoyote. Ngarutse ndabimubwira. Ariko namaze kubimubwira akajya nkubita shaho. Anziza n'ubusa. Icyo gihe ulifundishwa nini kuhusu historia ya Rwanda? Ulifundishwa nini kuhusu Wahutu, Watutsi na Watwa? Wale kufundisha nini shuleni? Abahutu babyitaga ko ari imbaga nyamwinshi, kwamba Wahutu ndio walio wengi na kwamba walikuwa wamekandamizwa na utawala wa kifalme wa Watutsi. Wakati tukitoka tulipokuwa watoto walitunyanyasa wakisema kwamba mfalme wa Kitutsi alikuwa akibebwa na kuizuru nchi akiwa kwenye mabega ya watu. Tukigaga turi Watutsi babiri gusa. Twarakubiswa cyane. Walitufundisha mambo kama hayo. Tulikuwa Watutsi wawili tu darasani. Tulipigwa vibaya sana. Tulipigwa bila sababu yoyote au wangezua tu sababu. Wakagushaka mwa makosa. Huko nyuma ya darasa mwalimu alikuwa akituambia tupige magoti namna hii. Hari nyuma niho yadufukamishaga. Alituambia tupige magoti hivi. Tugafuka magoti. Wakati mwingine alitufanya tukae hivyo kwa dakika 30. Mjomba wangu ana akili sana. Na siku zote alituambia, daima nilikuwa wa kwanza katika darasa langu na sikuweza kupata elimu ya juu kwa sababu ya mfumo uliokuwepo. Alinyimwa haki hiyo kwa sababu ya mfumo huo wa kijinga wa kikabila wa wakati huo. Huyu sio mama yake Sam? Je, unamfahamu? Ndiyo, bila shaka, ninakumbuka sura yake. Mama yake Sam ni huyu. On the way to the land. Nikiwa njiani kuelekea eneo ambalo baba yangu alikulia, tunakutana na majirani zetu wa zamani ambao bado wanaikumbuka familia yangu. Je, watu wengine wote kwenye picha hii walikufa? Wote. Huyu ni baba yake Sam. Bado alikuwa kijana. This is my father. Kwa hiyo huyu ni baba yangu na huyu ni mjomba wangu. Huyu unaona jinsi alivyokuwa mdogo. Kati ya wanafamilia wote waliopo kwenye picha hii, mjomba wangu hapa ndiye pekee ambaye bado yuko hai. We
Tunalima na kupanda kwenye ardhi ambayo bado ni ya familia yetu. Nyumba iliharibiwa wakati wa mauaji ya kimbari. Hakuna mtu kutoka kwenye familia yangu anayeishi hapa tena. Wondi akikomeza hano haruguru. Isambu yetu nini irara hivi. Pale juu ardhi yetu inaanzia hapa. Kazamukare ya mbijumba hino yutumbati. Kwenye shamba hilo la migomba. Kukomeza hano. Ndiyo, pale juu, karibu na hapo, na huko nyuma. Je, unahisi unataka kurudi kuishi hapa? Kuko hivu tabijinshi. Hivu tabijinshi chane. Haiwezekani, ninahisi kama haiwezekani. Kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kumbukumbu. Litakuwa jambo la mwisho ningependa kufanya. Litakuwa chaguo la mwisho. Ya nyuma. What was the hand of the tour? Ikiwa tu haungekuwa na mahali pengine pa kwenda. Ariko twafashe icyemezo cyo kubabarira. Kulikuwa na msamaha kwa wale walioharibu nyumba zetu. Kugira ngo natwe twumve ko tuliamua kuwasamehe ili mioyo yetu itulie na tunaweza kuendelea kuishi. Kubaho ubuzima bugiye gukurikiraho. Nadhani kuna mpango mkubwa sana wa ustahimilivu na ni kama kusema ama niendelee kuishi au nife. Na nadhani ndivyo alivyofanya, lakini sio kila mtu ana hiyo. Sijui kama ningekuwa na nguvu sawa na hizo za kusamehe, sijui. Kwa sasa tunaenda chuo kikuu cha Rwanda huko Huye. Nitakutana na baadhi ya wanahistoria ili kuelewa aina zote hizi za utambulisho wa Wahutu, Watutsi na Watwa. Je, ni nini tafsiri au mtazamo wa jamii ya Wanyarwanda kabla ya kuja ukoloni? The terms Hutu, maneno kama Wahutu, Watutsi, Watwa yalikuwepo kabla ya ukoloni. Takriban 1% ya Wanyarwanda walijiita Watwa. Wakoloni waliwaelezea kuwa mbilikimo wenyeji walioishi hapa kabla ya Wahutu na Watutsi. Tuskona konte. Kila kinachosemwa kuhusu Wahutu, Watutsi na Watwa ni uvumi. Hakuna vyanzo vya kuaminika. Tunategemea dhana tu. The meaning of maana ya Wahutu, Watutsi, Watwa bado inajadiliwa miongoni mwa wanahistoria. Je, unatoa ufafanuzi gani? Wakati ukoloni ulipofika hapa, tayari tulikuwa na angalau karne sita za Rwanda kama taifa, na watu walikuwa wamejipanga katika makundi tofauti. Wale waliokuwa matajiri wakati huo, wale waliokuwa na ng'ombe waliitwa Watutsi. Maskini, watu wa kawaida waliitwa Wahutu. Wahutu walimaanisha maskini. Iliaminika kuwa kuna makabila matatu nchini Rwanda: Wahutu, Watutsi na Watwa. Je, ni makabila kweli? Hapana, nchini Rwanda sisi ni kabila moja, kwa sababu tunatimiza sifa zinazofafanua kabila: lugha, utamaduni, imani. Tuna hata kile kitu tunachokiita koo. Tuna karibu koo 20 hapa Rwanda. Wahutu, Watutsi na Watwa wako ukoo mmoja. Sote tuko katika ukoo mmoja. Ukoo ni kundi la watu sawa. Sisi sote ni kabila moja. Lakini wazungu walizungumza juu ya makabila matatu. Kwa hivyo huo ni ufumbuzi. Walipofika hapa waliwakuta Watutsi, Watwa na Wahutu. Walisema makabila matatu. Eje Hutu, izo ndi tuwa ras. In the 19th century, katika karne ya 19, wasomi wa Ulaya waligawanya ubinadamu katika matabaka ya jamii. Walibishana kwamba wazungu walikuwa bora zaidi na wale wanaoitwa Negro au watu weusi walikuwa duni zaidi. Watutsi waliwekwa kwenye kabila kati ya Wahamiti. Wahamiti walionekana kuwa karibu zaidi na wazungu na kwa hiyo walikuwa bora zaidi kuliko watu weusi.
Kuna ufafanuzi unaojulikana sana kutoka kwa Sanders, mwanahistoria wa Marekani kutoka chuo kikuu cha Columbia. Kila kitu cha thamani kilichowahi kupatikana Afrika kililetwa huko na Wahamiti. Itikadi ya hadithi ya Wahami ilianzishwa karne ya 19 na watafiti wa Ulaya. Walihitimisha kwamba Watutsi walikuwa wale wanaoitwa Wahamiti weusi. Walihamia kutoka kaskazini na kuwatawala Wahutu wanaodaiwa kuwa wenyeji wenye asili kwa mamia ya miaka. Simulizi hii ilipata nguvu. Watu wazuri sana Watutsi. Kuna takriban Watutsi 200,000 na wanatawala idadi ya Wahutu 3,000,000. Wanadumisha utawala wao na usafi wa kabila lao. Shukrani kwa nidhamu yao kali. Nimeanza kupata wazo kwamba ukoloni ulifafanua upya utambulisho wa Wanyarwanda. Lakini bado nataka kuelewa utambulisho wa Wanyarwanda ulikuwa upi kabla ya kuja ukoloni. Katika sehemu ya tatu, nitayatembelea maeneo mengine ya Rwanda ili kuelewa jinsi ukoloni wa Kijerumani ulivyoanzisha mgawanyiko wa Wanyarwanda na kwa nini zaidi ya mafuvu 900 yaliibwa kutoka Rwanda na kupelekwa Ujerumani zaidi ya miaka 100 iliyopita. Reclaiming History.